Uhali gani mpendwa mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mifumo ya upepo inatuonyesha upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, ukitokea kaskazini mashariki kwa pwani ya kaskazini na ukitokea kaskazini kwa pwani ya kusini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa upande wa ziwa Nyasa. Na mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini, hususan maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuelekea maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Na leo usiku tunatarajia maeneo ya kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na maeneo ya mkoa wa Ruvuma. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Dodoma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani pamoja na mikoa ya Lindi na Mtwara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma pamoja na mkoa wa Morogoro, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Pwani, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Ilihali maeneo ya mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noel Mlay, tunasema asante na usiku mwema.